Je, kwenye upande huu wa Mheshimiwa Hamad Rashid ambao yeye alizungumzia kwenye swala la katiba zima, kwa kweli bila kutafuna maneno, mzee wangu kanifilisi hapa, kuna neno anasema wanasheria na wanaharakati ibara zilizomo kwenye katiba wanazisema ama nusu ama wanazisema vingine visivyo. Sasa kama wale wanaotumia ile haya wanasema hatushaambiwa kulua shirabu, maliza basi uko mbele. Ukiacha kulua shirabu tu utakunywa mpaka mafuta ya taa. Sasa mwenyekiti, wanazisema ibara hizi nusu nusu maksudi. Mimi nije kwenye swala la ardhi ambalo nataka watu wajumbe wenzangu muondoke na tukawaambie wenzetu, swala la ardhi si la muungano. Swala la ardhi liko jeupe. Naona Mheshimiwa Hamad Rashid kidogo kalizungusha zungusha, lakini frankly speaking si la muungano na na sababu mbili. Mimi sina katiba hapa, lakini atasoma yeye wakati au wewe kama unayo soma. Inasema ardhi katika Jamhuri ya Muungano, ibara 23 sura ya 6. Inasema ardhi katika Jamhuri ya Muungano. Si ardhi ni mali ya muungano. Kwa lugha hata wana sheria mpo hapo. Lugha hii ukizungumza haina maana ukiambiwa ardhi katika Jamhuri ya Muungano eti tayari hicho kitu kile ni cha Jamhuri ya Muungano. Kinachoonesha mandate, nani anatakiwa hapo mbele, inasema hapo mbele, mzee Hamad Rashid iangalie vizuri, mimi nasoma kichwani, hapo mbele inasema kwamba ardhi katika Jamhuri ya Muungano itakuwa ni rasilimali moja kuu kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Ukiishia hapo tu unaweza ukapotosha wengine, ndio ile kulua shirabu. Mbele inasema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano zitatengeneza utaratibu ukeshapewa au bunge na baraza la wawakilishi, zitasimamia na kutunga sheria ya namna ya kutumia ardhi. Ukeshaambia nchi kuna vyombo viwili vya kutunga sheria, ni autonomy mbili tofauti hizo kisheria. Jamani, wana sheria hatujui hapa? Sasa haya ni mambo ambayo tunafanya makusudi, mwenyekiti. Ukweli ni kwamba kama haitoshi, ibara ya 24 na 25 namna ya matumizi bora ardhi, ukifungua hapo mbele unaona bunge na baraza la wawakilishi, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, namna ya kutumia ardhi bora. Lakini chengine nataka nikwambieni, wanasheria mtakubaliana na mimi, hata kikawaida tu sheria ya bara ya matumizi ya ardhi na sheria ya Zanzibar, kule wanatumia wenyewe wataalamu mnasema leasehold, huku tunatumia freehold. Kule kila mwaka uwe Mzanzibari umepewa ardhi, kule uwe mtu wa bara unatakiwa ulipe kila mwaka. Zanzibar utatumia mpaka ufe, hudaiwi ardhi. Hizi ni kisheria, na sheria hutungwa kutoholewa kutokana na sheria mama. Huu ni ushahidi tosha kuwa hilo. Lakini mimi nataka niseme jamani, hii katiba yako mambo mengi tulikuwa tunasikia nje, viongozi mtoke nayo mkayaseme hayo, mashehe na mwenyekiti, kamati yako isishie hapa mjini tu chakala watoro, na huko mashamba huko muende huko mkataalamushe watu, maana huko ndo watu wanakopewa haya maneno na hizi katiba, kwa sababu zimechelewa. Mpaka mtu leo anaweza kusema analeta neno la stidhai ambalo uongo utabaki kuwa uongo na ni dhambi, hata uwe ya jambo la kidunia. Huwezi kusema uongo huu wa kidunia tu nao ni dhambi. Unapoambia leo rais wa Zanzibar hana mamlaka hata ya kuchagua lese mkuu wa mkoa, maana unaposema sheha maana yake ndo mkuu wa mkoa. Sasa tuiulize katiba hiyo ni kweli, na haya lazima tuyaseme wazi, na nyinyi mwe mnapata muda hasa wa hizi ibara kuchambua moja baada ya nyingine. Ibara inasemaje? Halafu yule anayesema ya 77 bora kuliko hii, Mheshimiwa Hamad Rashid kasema wazi hakuna mkamilifu, hatuwezi kutunga kitu kikawa 100% kina usahihi, mwingine asikione na kasoro. Lakini kama haya ya ukweli, angalau kuna suala limesemwa kwamba rais wa Zanzibar hana mamlaka. Mimi nataka tuulize ibara katiba 77 ibara 60 kama mnayo, fungueni. Inasema bila kuanza ibara ya 3 ya katiba, kwa upande wa Tanzania bara wakuu wa mikoa watateuliwa na rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kushauriana na waziri mkuu. Ibara ya pili ndogo ikasema kwa upande wa Zanzibar rais atashauriana na rais wa Zanzibar katika kuteua wakuu wa mikoa. Hii katiba ambayo sasa hivi ndio tunaishi nayo, ambayo kama hiyo haikupita, maana yake tunaendelea na hii inayosema hivi. Hii tuliyopendekeza sisi ibara 123 ya katiba, ukifungua inasema bila inasema hivi: rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atateua wakuu wa mikoa kwa kushauriana na waziri mkuu kama ilivyo 77.
Ibara ndogo ya pili inasema kwa upande wa Zanzibar wakuu wa mikoa watateuliwa na rais wa Zanzibar khalas. Ipi bora jamani? Iwe ile anoshauriana na rais au hii anachagua peke yake? Kwamba hata mtu wa kijijini rais akiamka tule wakioteshwa tu kwamba bwana we kesho kamteue fulani mkuu wa mkoa hataki ushauri. Sasa mwenyekiti, kuna mambo ambayo yanapotoshwa, yako mengi. Yako mengi ambayo kwa kweli yanakera. Sikia. Kusikia sasa hivi wameanza kupata mwamko wananchi. Sasa sisi ambao tuna utaaluma wa hii katiba, tuambie watu ukweli. Tusiache tu wanasiasa wengine wakapotosha kitu ambacho mtu mwingine hawezi kukijua na kwa sababu hajapata katiba.